Bwana Yesu asifiwe mpendwa, na karibu tena katika mafundisho yetu ya siku ya leo. Leo tumekuletea somo jipya ambalo linatoka katika kitabu cha Filemoni, na katika kitabu hicho cha Filemoni tutakwenda kuongea neno ambalo linasema upatanisho. Na kabla hatujasoma Biblia, acha niongee kidogo juu ya kitabu cha Filemoni. Kitabu cha Filemoni ni miongoni mwa vitabu 13 ambavyo vinajulikana mwandishi ni Mtume Paulo. Wanateolojia wamoja wanasema kwamba Paulo mtume aliandika vitabu 14, lakini vitabu vinavyohakikishwa kwamba ni vitabu vya Mtume Paulo ni vitabu 13. Kuanza kitabu cha Warumi mpaka kitabu cha Filemoni. Hivyo vyote vitabu 13 ndivyo vitabu ambavyo vinahakikishwa kwamba ni vitabu ambavyo Mtume Paulo aliandika. Lakini pia wanasema kitabu kingine ambacho aliandika Mtume Paulo ni kitabu cha Waebrania, lakini hakuna uhakika wowote. Lakini wanateolojia wamoja wanasema kulingana na sura ya 13 mstari wa 23 ambao unataja Timotheo, wanazania kwamba mwandishi pia wa kitabu hicho ni Mtume Paulo, lakini hakuna uhakika wowote. Lakini pia katika vitabu hivyo 13 alivyoviandika vinagawanyika katika sehemu 4. Sehemu ya kwanza ya vitabu hivyo ambavyo Mtume Paulo aliandika inajulikana kwamba ni vitabu vya Injili. Na vitabu vya Injili vinajulikana ni 4 ambavyo Mtume Paulo aliandika. Kitabu cha kwanza alichokiandika na kinajulikana kwamba ni miongoni mwa vitabu vya Injili ni kitabu cha Warumi. Kitabu kingine ambacho kinajulikana ni miongoni mwa vitabu vya Injili ambavyo alivyoviandika Mtume Paulo ni kitabu cha Wakorinto wa kwanza na Wakorinto wa pili. Na kitabu cha 4 ambacho kinajulikana ni miongoni mwa vitabu vya Injili alivyoviandika Mtume Paulo ni kitabu cha Wagalatia. Lakini sehemu ya pili ya vitabu ambavyo alivyoviandika Mtume Paulo vinajulikana ni vitabu vya kifungoni wala nyaraka za kifungoni. Nyaraka alizoziandika akiwa kifungoni zinakuwa ni nyaraka 4. Na ni nyaraka ya Waefeso, nyaraka ya Wafilipi, nyaraka ya Kolosai na nyaraka ya Filemoni. Hivyo ni vitabu alivyoviandika akiwa kifungoni. Lakini sehemu ya 3 ya vitabu vinavyojulikana kwamba viliandikwa na Mtume Paulo ni vitabu vya unabii wala nyaraka za unabii. Na hivyo ni kitabu cha Wathesalonike wa kwanza na kitabu cha Wathesalonike wa pili. Na sehemu ya 4 ya vitabu ambavyo Mtume Paulo aliandika vinajulikana ni vitabu vya uchungaji wala nyaraka za uchungaji. Na hizo nyaraka za uchungaji ni kitabu cha Timotheo wa kwanza na kitabu cha Timotheo wa pili na kitabu cha Tito. Hivyo ndivyo vitabu vya uchungaji ambavyo Mtume Paulo aliandika. Lakini kwa hivyo vyote vitabu ambavyo Mtume Paulo aliandika tena vinagawanyika katika sehemu 3. Sehemu ya kwanza ni vitabu ambavyo aliandikia jumuiya ya makanisa. Kuna vitabu ambavyo aliandikia kanisa na kuna vitabu ambavyo aliandikia mtu binafsi. Na hivyo katika vitabu alivyoviandikia makanisa ni
kitabu cha Wagalatia. Kitabu cha Wagalatia hakikuandikiwa kanisa moja, lakini kitabu cha Wagalatia kiliandikiwa jumuiya ya makanisa yaliyopatikana katika jimbo la Galatia. Kwa sababu Galatia si mji, lakini Galatia ni jimbo ambalo ndani yake mulipatikana miji mingi. Kwa lugha nyingine, Galatia ni jimbo ambalo ndani yake mulipatikana makanisa mengi. Na waraka wa Galatia uliandikiwa makanisa yote ambayo yaliyopatikana katika jimbo hilo. Kwa lugha nyingine, waraka ulikuwa ukifika kwenye kanisa moja, unaenda unasomwa kwenye kanisa lingine, mpaka ilivyoenea makanisa yote yaliyopatikana katika jimbo la Galatia. Lakini pia kuna nyaraka zingine ambazo ziliandikiwa kanisa. Nikisema nyaraka zilizoandikiwa kanisa, hizi nyaraka zikuandikiwa makanisa, iliandikiwa kanisa moja tu. Na nyaraka hizo ni kama waraka wa Waefeso. Waraka wa Waefeso haukuandikiwa makanisa, lakini uliandikiwa tu kanisa moja lililopatikana Efeso. Hivyo hivyo kuna waraka wa Rumi. Waraka wa Rumi haukuandikiwa makanisa, lakini uliandikiwa kanisa moja lililopatikana Rumi. Pia kuna Wathesalonike wa kwanza na Wathesalonike wa pili. Uliandikiwa tu kanisa la Thesalonike. Na hivyo tunapata waraka wa Korinto wa kwanza na wa Korinto wa pili. Haukuandikiwa makanisa, lakini uliandikiwa kanisa moja la Korinto. Na kuna waraka wa Filipi. Haukuandikiwa makanisa, lakini uliandikiwa kanisa moja. Pia kuna waraka wa Kolosai. Haukuandikiwa makanisa, uliandikiwa kanisa la Kolosai. Na sehemu ya tatu pia ni nyaraka ambazo ziliandikiwa watu binafsi. Nyaraka za Mtume Paulo zilizoandikiwa watu binafsi ni kama waraka wa Timotheo wa kwanza na Timotheo wa pili, waraka wa Tito, na mwisho waraka wa Filemoni. Na waraka wa Filemoni ndiyo somo letu ambalo tunafundisha leo. Ndiyo mada yetu ambao tunafundisha leo. Waraka wa Filemoni unarepresente kazi ya Yesu Kristo ambayo alikuja kufanya hapa duniani. Ni kazi gani? Ni kazi ya kutupatanisha sisi na Mungu. Kwa hiyo hakuna kitu kingine wala hakuna mtu mwingine ambaye ametupatanisha na Mungu. Ni Yesu Kristo tu. Na ametupatanisha kwa nini? Ametupatanisha kwa kosa tuliyoitenda. Na hivyo hivyo katika kitabu cha Filemoni ni kitabu ambacho kinachofundisha habari ya upatanisho. Na upatanisho ni upatanisho gani? Upatanisho tutakaoona katika kitabu cha Filemoni ni upatanisho wa mtumishi ambaye alikuwa akitumikia bosi wake, alafu akakimbia. Na alipokimbia akakutana na Mtume Paulo. Mtume Paulo akasimama kama mpatanishi, na mwishowe watu hawa wakapatanishwa tena. Kwa hiyo katika kitabu hiki tutakwenda kuona majina matatu. Jina la kwanza ni Mtume Paulo ambaye ni mwandishi wa kitabu hiki, lakini tena anasimama kama mpatanishi. Mtu wa pili ambaye tutakwenda kuona katika kitabu hiki anaitwa Filemoni. Yeye ndiye aliyeandikiwa waraka huu, lakini pia yeye ndiye aliyekosewa. Kwa lugha nyingine, yeye ndiye aliyekimbiwa na mfanyakazi wake. Na mwisho tutaona mtu wa tatu ambaye anaitwa Onesimo. Onesimo ndiye mtu ambaye alikuwa akitumikia Filemoni, lakini mwisho akakimbia Filemoni. Na
kuna adhabu ambayo ilikuwa inaandaliwa kwa mfanyakazi ambaye anakimbia bosi wake. Katika Warumi, mtu aliyekimbia bosi wake kwa kosa kama alilolifanya Onesimo alitakiwa hukumu ya kifo. Lakini kwa kazi kubwa ya upatanishi ambaye Mtume Paulo aliifanya, Onesimo alionekana kuwa mtu mpya tena. Kwa lugha nyingine, upatanishi ambayo Kristo alitufanyia sisi pamoja na Mungu ulitufanya sisi tuonekane kuwa vyombo vipya tena. Kwa hiyo kitabu hiki ni kitabu kizuri, na wakati tutakwenda kujifunza kuna umuhimu mkubwa. Kwa hiyo usijiulize kwa nini mchungaji amenifundisha kitabu hiki. Kwa hiyo nakufundisha kitabu hiki kwa mambo matatu. Jambo la kwanza, unaweza ukasimame kama Paulo ambaye ni mpatanishi. Jambo la pili, unaweza ukasimame kama Filemoni ambaye alikosewa na mfanyakazi wake. Na jambo la tatu, unaweza ukasimame kama Onesimo ambaye ni mwizi, ambaye ni mtu aliyekimbia bosi wake wala bwana wake. Na hivyo acha tusome Biblia. Tutasoma Biblia katika kitabu cha Filemoni sura ya kwanza, kwa sababu kitabu hiki kina sura moja na kina haya 25. Tutasoma haya ya 8 na tutaishia kwenye haya ya 16. Biblia inasema hivi: kwa hiyo nijapokuwa nina ujasiri katika Kristo kukuagiza likupasalo, lakini kwa ajili ya upendo na kusii, kwa kuwa ni kama nilivyo Paulo mzee na sasa mfungwa wa Kristo Yesu, pia na kusii kwa ajili ya mtoto wangu niliyemzaa katika vifungo vyangu, yani Onesimo, ambaye zamani alikuwa hakufai, bali sasa akufaa sana, wewe na mimi pia. Mstari wa 12 unasema, niliye mtuma kwako yeye mwenyewe, maana ni moyo wangu hasa. 13 inasema, ambaye mimi nilitaka akae kwangu, apate kunitumikia badala yako katika vifungo vya Injili. Mstari wa 14 unasema, lakini sikutaka kutenda neno lolote isipokuwa kwa shauri lako, ili kwamba wema wako usiwe kama kwazo, usiwe kwa lazima, bali kwa hiari. Mstari wa 15 unasema, maana labda ndiyo sababu alitengwa nawe kwa muda, ili uwe naye tena milele. Tokea sasa si kama mtumwa, bali zaidi ya mtumwa, ndugu mpendwa, kwangu mimi sana, na kwako wewe zaidi ya sana. Na kwa hiyo tumesikia maneno ambayo Mtume Paulo anakwenda kuandika katika waraka huu. Na katika maneno haya ninatamani tuongee mambo mawili. Jambo la kwanza ambalo tutakwenda kuliongea ni upendo katika kupatanisha. Jambo la pili ambalo tutakwenda kuongea ni upya katika msamaha. Kwa hiyo tuende na jambo la kwanza ambalo ni upendo katika msamaha. Ukiangalia mstari wa 10 na mstari wa 8 na mstari wa 10 wa kitabu hiki cha Filemoni, Biblia inasema, kwa hiyo nijapokuwa nina ujasiri katika Kristo kukuagiza likupasalo. Kwa hiyo Mtume Paulo katika kuongea mstari huu anatamani kuonyesha kwamba ana mamlaka katika kuagiza Filemoni lile limpasalo kutenda. Kwa sababu gani? Mamlaka yake alikuwa ni mamlaka ya utume. Na anaonyesha kwamba kupitia mamlaka hayo ana kile ambacho anaweza akaongea kwa mamlaka hiyo ili kuagiza Filemoni na alitende. Lakini akasema kwamba mstari wa 9, lakini kwa ajili ya upendo na kusii. Kwa lugha nyingine, sitaki ni kulazimishe, sitaki ni kukazi,
lakini natamani katika sura ya upendo na kusi. Kwa lugha nyingine, katika kupatanisha, tusitumie mamlaka, tusitumie nguvu, tusitumie kila chochote ambacho kinaweza kikaonekane kwamba kinaweza kikalazimishe, lakini tutumie upendo wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa nini tutumie upendo? Katika habari ya msamaha, mamlaka hayawezi yakaponyeshe vidonda. Mamlaka hayawezi yakatibu vidonda. Mamlaka hayawezi yakaondoe maumivu. Lakini upendo ndiyo kitu pekee kiwezacho kuondoa maumivu. Imagine, Filemoni alikuwa anaumia, na maumivu yake yalitokana na mfanyakazi wake kumkimbia. Na lengo la kumkimbia halijui. Lakini katika kukimbia amekutana na Kristo, amekutana na wokovu. Kwa sababu kipindi hiki Mtume Paulo alikuwa Rumi. Na wakati alipokuwa Rumi, ghafla tu Onesimo akafika. Na wakati Onesimo alipofika, Mtume Paulo alianza kumpatia Injili. Na wakati alipokuwa akimhubiri Injili, Onesimo aliamini Kristo. Lakini wakati Onesimo alipoamini Kristo, Mtume Paulo alijihisi kwamba sitakaa na wewe. Kitu pekee ambacho nitakwenda kukifanya ni kukupatanisha. Na katika kupatanisha akaagiza kwamba sitakulazimisha, lakini natamani umpokee na kusii kwa upendo. Na ndiyo maana ukisoma katika kitabu cha Yohana Injili sura ya 3 na mstari wake wa 16, Biblia inasema hivi: kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Kwa nini Mungu wakati alipoanza prosesise ya kutaka kusamehe ulimwengu hakutumia mamlaka, lakini alitumia upendo? Kwa sababu Biblia inasema kwamba aliupenda ulimwengu. Na baada ya kupenda ulimwengu akatoa maamuzi ya kutoa mwanaye wa pekee. Mungu alikuwa na jukumu la kutumikisha mamlaka, lakini akaona kwamba mamlaka hayafai, lakini kitu kinachofaa ni upendo. Kwa hiyo kila wakati tunaposimama katika kupatanisha, tusimame kwa upendo. Kwa sababu kuna wale ambao wanaumia katika kupatanisha, lakini kitu pekee, kifaa pekee kiwezacho kuwatibu ni upendo wa Kristo. Na ndiyo maana katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 13 na mstari wake wa 4 unasema, upendo huvumilia, upendo hausudu, upendo hauhesabu mabaya. Kwa lugha nyingine, tukisimama katika upendo tunaona matokeo mazuri. Tunaona matokeo mazuri. Kwa hiyo Mtume Paulo katika kupatanisha alisimama na kifaa cha kwanza ambacho kinaitwa upendo. Lakini ukisoma katika mstari wake wa 15, Biblia inasema kwamba maana labda ndiyo sababu alitengwa na wewe kwa muda ili uwe naye tena tokea sasa. Na mstari wa 14 unasema, lakini sikutaka kutenda neno lolote isipokuwa kwa shauri lako. Kwamba wewe, mstari wa 13 unasema, ambaye mimi nilitaka akae kwangu apate kunitumikia badala yako katika vifungo. Hii ni lugha ambayo Mtume Paulo alikuwa anatamani kuendelea kuishi na Onesimo, lakini akaona kwamba atengeneze kwanza na Filemoni. Lakini mwisho anasema kwamba usimkamate tena kama mtumwa, lakini umchukue zaidi ya mtumwa, amekuwa ndugu. Ni lugha ambayo inaonyesha kwamba palipo msamaha hapana tena makosa, hapahesabiwi tena utu wa kale, panahesabiwa utu wa sasa. Kwa hiyo kila wakati tunaposimama katika kusamehe, tusichukue tena wale watu tuliowasamehe kwamba watatenda vile vitendo, lakini
tuchukue kwamba Mungu amekwenda kutusamehe. Imagine, usiposamehe, Mungu naye pia hatakusamehe. Kwa sababu Biblia inasema kwamba alitusamehe sisi. Na kama alitusamehe sisi, na sisi tusamehe. Kwa hiyo, ninamalizia kukwambia kwamba ujumbe huu wa kitabu cha Filemoni ni ujumbe unaotufundisha mambo matatu. Jambo la kwanza, kujua kupatanisha. Jambo la pili, kujua kusamehe. Na jambo la tatu, kumpokea Kristo ili atufanye kuwa upya tena. Paulo alisimama kama mpatanishi. Onesimo akasimama kama mtu ambaye aliyekosea akaomba msamaha. Na mtu wa tatu anasimama kama Filemoni aliyekosewa akakubali kusamehe. Ni picha ya Yesu Kristo aliposimama kutupatanisha sisi na Mungu. Isingekuwa yeye, ingekuwa leo atuiti watoto wa Mungu. Kwa hiyo simama ili usimame kuwa mpatanishi. Simama ili ujue kusamehe. Simama ili ujue kuomba msamaha. Na Mungu apate kutubariki kwa neno hili kupitia jina la Mwokozi wetu Yesu Kristo. Amen.